Ebana ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji matata sana kutokea pale nchini DRC Congo, akitokea kwenye club matata sana ya pale nchini Uganda inayofahamika kwa jina la Vipers Sports Club. Ni moja kati ya vilabu nguli sana ambavyo tumeweza kushuhudia. Klabu hiyo ya Vipers Sports Club ni moja kati ya timu ambayo tunasema kwamba imekuwa na wachezaji wazuri sana ambao wenye viwango vya hali ya juu, na hii basi moja kwa moja ni kuhusiana na klabu ya soka Simba ikimhusisha kiungo mshambuliaji matata sana ambaye huyu si mwingine ni Kesari Lobby Manzoki. Na moja kwa moja taarifa njema sana ambayo hadi hivi sasa ni kuhusiana na swala zima la klabu ya soka ya Simba kuweza kukamilisha swala zima la kumsainisha mchezaji huyo, licha ya klabu ya soka ya Simba kuweza kukamilisha swala zima la usajili kwa dirisha kubwa kabisa la msimu wa 2022-23. Na taarifa rasmi ni kuhusiana na Kesari Lobby Manzoki kujiunga na klabu ya soka ya Simba mara baada ya mwenyewe kuweka wazi kabisa. Lakini pia tukumbuke kwamba Kesari Lobby Manzoki ameweza kuja nchini Tanzania kuhusiana na timu yake ambayo iliweza kufanikiwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga Sports Club, na huku yeye hakufanikiwa kucheza kuonyesha yale makali. Lakini hiyo yote ni kutokana kwamba huenda ilikuwa ni mbinu ya kutoweza kuonyesha yale makali yake, na huku kwa mujibu wa taarifa kwamba klabu ya soka Simba ndio aliweza kukataa mchezaji wao asiweze kucheza kwenye mechi hiyo, na taarifa rasmi zinasema kama hivi. Taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kuwa klabu ya soka ya Simba imemalizana swala zima la kumsainisha mkataba kiungo mshambuliaji matata sana kutokea pale nchini DRC Congo, lakini akitokea kwenye klabu ya Vipers Sports Club ya pale nchini Uganda. Na taarifa hizi zinasema kwamba klabu ya soka ya Simba hadi hivi sasa ni mara baada ya kuweza kukamilisha usajili wake kwa dirisha kubwa kabisa kwa msimu wa 2022-23, na mujibu wa taarifa ambazo zinasema kwamba Kesari Lobby Manzoki ameweza kufanikiwa kusaini mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na hii basi moja kwa moja mchezaji huyo kutokana na nafasi zile ambazo zimeonekana kujaa, basi atatambulishwa kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2022-23. Na hivi sasa ya kwamba Kesari Lobby Manzoki ameweza kuwekewa kizuizi, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kuichagua klabu ya soka Simba kuwa moja ya vilabu ambavyo atakavyoweza kuvicheza. Lakini pia ameweza kusema kwamba amefurahishwa sana kuona jinsi ambavyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kumpokea, lakini pia hata kuwa ni moja kati ya nchi yenye amani na upendo. Lakini pia ameweza kuridhishwa hasa na uwezo wa klabu ya soka Simba, kwa sababu ni moja kati ya vilabu vikubwa sana nguli vinavyoendelea sana kutazamwa hasa kwa Afrika Mashariki na kati kiujumla. Na hii basi moja kwa moja tunaamini kwamba Kesari Lobby Manzoki atajiunga na klabu ya soka Simba kupitia kwenye dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2022-23. Basi moja kwa moja endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.